Liune kumenyekete ati asembulia embune vetukiti kigenda kirege kuvotidio diwa na mbere kuonekana maturali. Yo umbukite kumana na spika wa bunge Nojo Sayadriko ule ugete ati thengi ya gukoro kurali na ivengi sina wa umu sukumanu wa kavinda mwako kithira ni maravotire kuvitukia mbesa isio mbere ya mavingete siye karosia kudhidi uko. Ndiru kwe mwondo wa kinyere budget yo mege nana. Kinyak siyane jambere ya mkwezi kitari kote na oxygen. Namu kwa na mwondo wa kinyambule kiate budget kitekamitoke. John Kiamati ni minister wa kidhomo kaunti no ya Embu. This year tuna ambassadors. I thank Mheshimiwa Josiah that had worked with us here the budget. Dr. Bedri wamesema iende vizuri kwa kuna expected ya si ambassadors ikuwa in our account anytime from now. Na kuko kuma tele kikidhano that's on Friday from si ambassadors ya kuwa hindi nwa web okazie kwa motokopi kana saifa urute motokopi ambassadors Autorie, Netwanda, Convention and Bates, the Ambassador, latest 30th of January 2018. Togo, Kumadere Kidano, the forms of the built in the servers, Motorie, na Motoria, Mobond, Kwa Wona, and Mizetas, Nikenda, the process, the Ambassador, Ambrevie, Ivangawa, Ivetanawa, Kedan Gayoka, Nembiagoka, Nakubiana. Ya iria ya mali kivindi ya kiathigi ya guso kiangadho kiolia wali MCA wa wandi evrole nolea nike mutaru wa maundu mege siyasa ovisiri ya ngava na mati nuambora Albert Kigoro Musira kiathiki rali kanidhali wa ICK kulia turali ya njarange ishiara tutike mbala nyingi anduwa mbele tiritu tuoni ili anduwa Embu nitu isi kuruwa muno toaina itiriche siyo nde isiyo ii Embu katribu. No tokemoni ene tuise mono na bora tosinga sio ngate vega bon kaira kanja ni no ma mu juna sio te makina ba ke moe kie leo tele ya siasa tune de ndivero men kama ma ile leo kate bu to be anore ma du ni na fas ma du te we a to mu ma beta na fas ngi ta we ne bu ma te ke bo a tie te sa sa Toma ver na paz, mas não tem ira, se as armas se atuendem, tu endem tu. Tempo? Tu é de aqui, Jari. D.N. Makenge gikwendera mwaka mweru mwaru wa 2018 wisuletwe ni iradhimo.